Yani wale sio ndugu, wala sio watoto, wale sio watoto mapaka shume. Yani Tun amebadilika sana. Mama mdogo ni mbadilika sana. Yani kabadilika kabisa. Na kita kuja kupata kitu kwa pamoja. Maji yasha mwagika, sawa. Namtia kinasi. Mbona sikufahamu? Mimi nafika aje. Sasa nakwambia kama wewe ulimzaa huyu mwanangu Imeja, basi kaenda kuhau ndani. Ametoka. Kwa usana. Mwambie aondoke mpaka umtoe mwanangu ndani. Unafanya nini? Naenda kwa sasa nitoe jambo. Kuna maji.